Deputy President William Ruto's two-day charm offensive tour that began Sunday took him to ANC leader Musalia Mudavadi's home turf of Vihiga and Kakamega. Ruto would conclude his tour Monday by launching various development projects such as the Ekwanda Iwanda Eshururo Maganda Road, lighting program for Mwichio Eshururo Ilungu Ebuyangu, and Esaba Market. Ruto also toured Emusire High School and Bunyore TTC board in Vihiga County before laying foundation stone for Iguhu MTC in Ikolomani, Kakamega County. The deputy president, who was accompanied by local leaders, cautioned Kenyans against leaders out to divide them for political gains. Saa hizi sio mambo ya kusema nani alichaguliwa na chama gani. Saa hizi ni kupanga mambo ya maendeleo ya wananchi. Ama ni aje jameni? Sinamna hiyo? Tunasema asante sana kwa deputy president na kwa serikali ya His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto said the government was committed to the unity of all Kenyans as it was the only way to accelerate development across the country. Nikifanya kazi na Otichido iko makosa? Nikifanya kazi na Omboko Milemba iko makosa? Mumekubali tufanye kazi pamoja? Mumekubali tufanye kazi pamoja? Leaders present rooted for Ruto's presidential bid in 2022. Mimi kama mbunge wa hapa nilisumuza na watu wetu kwa mwaka moja. Nikawauliza, nikae tu vile mnaniona hivi ama nifanye kazi na serikali? Muliniambiaje? Si muliniambia nifanye kazi na serikali? Sisi candidate wetu tunaendelea kufanya mazoezi ya kuleta maendeleo hapa, ya kutengeneza stima, ya kufungua barabara hapa, na yule jamaa mwingine macho yake haioni vizuri akilenga mshale aiyeenda sawa sawa. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, tumejaribu ya kutosha, miaka imekukataa, kaa nyumbani, ile biashara unafanya ati ubadilishe katiba ndio upate nafasi ya kupata kile ambacho ulishindwa kutokana na kura. Mr. Prime Minister Raila, you are lying to us. The deputy president has in the meanwhile cautioned the police from harassing the border operators but urged them to stick to the law. Na nimeambia wale wanahusika wasitese watu wa border, wasiumize watu wa border, kwa sababu watu wa border ni wafanyi biashara kama Wakenya wengine wanaofanya biashara. Samson Kitavi, Channel 1 News.